Rising Starlets imefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo kabla ya kucheza dhidi ya Angola kwenye mchuano wa mkondo wa kwanza kuwania kufuzu kombe la dunia la kinadada chini ya miaka 20. Mchuano huo utachezwa hapo kesho mwendo wa saa 9 alasiri katika uga wa kimataifa wa Nyayo. Morali kujua, hata tumesha prepare stakes za celebration. So, tukushinda. Nda, kitu naweza sema ni wasichana wako ready, wako ready for tomorrow's match. Ukiwa kiwanja, unaenda kutoka, utoke tunaenda kufa, unatoka, unaenda kupigana ama kupigania nchi yako, na bado urudi kama uko alive. Kwa hivyo, tuna matumaini that tutaendelea from round, baka round ya tano. Sina shaka na maeneo yote, natilia mkazo maeneo zote kwa sababu opponent simjui sana, nimeona highlights zake kidogo sana. Kwa hivyo, kila mahali tumemakinika.